moja, dakika tatu na sekunde 38 na kutangazwa kama bingwa wa mbio za nusu marathon za chuo kikuu cha Embu. Kennedy Muhia na Derrick Chege walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu baada ya kuandikisha muda wa saa moja dakika 4 na sekunde 40 na saa moja dakika 4 sekunde 50 mtawalia. Katika kitengo cha kinadada, Joyce wanjugu alitwaa ubingwa baada ya kuandikisha muda wa saa moja dakika 17 na sekunde 41 na kumaliza mbele ya Flomena Chepchirchir na Namsi Githauga walioandikisha muda wa saa moja dakika 26 sekunde 55 na saa moja dakika 28 na sekunde 57 mtawalia. Nimekuja kukibia alafu ni yada cross country, ni kujitayarisha kwenda cross country. Nifurahisha juu nimekibia vizuri, hewa ilikuwa sawa. Lakini najua next time takibia vizuri. Na kile tunataka kufanya mfano wa university ni tuokote pesa ambazo zitakuwa zikisaidia watoto wetu ambao wana uwezo wa kusoma, na alafu kuna fund nyingine ambayo inatengwa kando ya wakimbiaji au ya watu wa sports, na ndipo aswa tumesema tushikane na university vizuri kwa sababu watu wote ambao watakuwa na talent aswa ya athletics watakuwa kisomea hapa university free, na wale wanajua katika Embu wanajua tuko na club yetu ya Embu High Altitude Club, ambapo mtoto ambaye akuweza kuingia university anasoma free katika Embu College. Na wale nao ni wazuri ambao kama tumepata watoto watatu hapa ambao wataingia Embu High School au All Saint High School na watasoma free. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Riadha.